No kitu yangu japata hii. Hapo nafanya kila mtu ana wajibu. Sasa tumeokoa watu watatu jana. Wakaletwa hapa Ludwa hospitali. Tukabaki jana watu watatu tena. Tukapata wawili wamekufa. Mmoja simeshikwa na hizo mamawe. Tukangana na huu mmoja mpaka jana saa 6 ya usiku. Akabaki tu hivyo. Tukaona tukatoa. Lakini mamao sikakatalia nini mkono yake. Tukaamua hii mkono kukata. Imeshabaki huko. Huyo mtu ako saisi hapa, hospitali hapa. Sasa sisi tulikuwa kwa ile side nyingine tena kando ya mguu hivi tulikuwa na chimba za goli. Sasa nini katufunike kajigao mara mbili hivi. Ikanifungia mimi kando na ikafungia mwenzangu tena ikafungia kando ikamfunika ikatoa ima mguu ikamleta huko mbele na mamkono. Sasa akakaa hivi kama nadhani mbuzi imefungwa. Mtoto wangu ndio huyo amekatwa mkono. Sasa hata mimi nilifikia ripoti ilikuwa nyumbani. Ilikuwa hataki aende huko pili alisema baba, hata mimi wache niende, nijaribu bahati yangu.